wakati Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua waliapa hawatashiriki muungano wote na Raila Odinga. Hali sawia, Raila alishikilia kuwa hatoshiriki usuhuba na serikali, ila jana pande zote mbili zilidhihirisha kukosa msimamo dhabiti baada ya kuteuliwa kwa mawaziri wanne kutoka ODM. Munene Weru na taarifa hii kwa kina. Tukikataa kitendawili tulijua ni mtu ya aina gani. Siasa za Kenya, historia imeonyesha kuwa mchezo wanaocheza wanasiasa ni kunadi maneno matupu yasiyo na misingi yoyote. Ila wakati unaofaa wanasiasa wanaungana mikono na kukinzana na maneno yale yale walioyazungumza, wananchi nao wanaachwa vinywa wazi. Representatives of various Hapo jana vinywa vingi viliachwa wazi baada ya Rais William Ruto kuyataja majina ya viongozi wakuu wa ODM miongoni mwa mawaziri pendekezwa, ndani ya kile kinachodhaniwa na wengi kuwa taratibu za mwisho kubuni serikali ya mseto. I commend the leadership of diverse organizations, both in public and private sectors, including political parties, for their encouraging response to my outreach to consult on forming a broad-based government. Uite serikali ya mseto, serikali ya muungano, au wate ansheki, kilicho hakiki ni kwamba mwenyekiti wa ODM John Mbadi, manaibu wote wawili wa Raila katika chama cha Chungwa Wycliffe Oparanya na Hassan Joho, pamoja na kiongozi wa wachache bungeni Opiyo Wandayi, sasa wataketi sako kwa bako na Ruto kwenye baraza la mawaziri katika miaka mitatu inayobaki, huku kinara wao Raila Odinga akiendelea kufadhiliwa na serikali katika wadhifa wa mwenyekiti wa Umoja wa Afrika. Haya yote ni licha ya wakuu hawa hawa wa ODM kuapa kuwa watashiriki muungano wa wote na Ruto. Mimi Hassan Joho nikitaka kuongea, mimi I don't even dream of engaging with them. Ati huyu akitaka aje aongee sio na mimi nionge na Ruto nini? Mimi nikamtafute atanipa nini? Wilbaro. Nilipeleka Wilbaro mimi la kimtaani la kucheza nalo zamani. The Honorable James Opiyo Wandayi, Ministry of Energy and Petroleum, Hassan Ali Joho, Ministry of Mining, Blue Economy and Maritime Affairs, The Honorable Wycliffe Ambetsa Oparanya, Ministry of Cooperatives and Micro, Small and Medium Enterprise Development. William Ruto na mwandani wake wa karibu Rigathi Gachagua, pindi baada ya kuchaguliwa walitia gutisti kwenye msimamo wa kutochumbiana na upinzani, hata wakashinikizwa vipi na mkurupuko wa maandamano yaliyoongozwa na upinzani huo. Na mnajua ile jamaa ya maandamano wameanza kuzungua huyu rais. Ati anasema ati anataka atidue na handshake. Unaweza kubali? Unaweza kubali? Kwa hivyo tumemwambia huyo jamaa atembee. Hiyo handshake ndio iliharibu serikali ya Uhuru Kenyatta. Na huyu rais wetu hapana mjinga, hawezi kubali kuleta watu waharibu serikali yake. Ruto na Gachagua walidai kutochukua mkondo wa serikali za hapo awali zilizombembeza Raila. Ila Waswahili wanavyosema tabia ni ngozi. Awamu hii Raila alizoa hata mamlaka zaidi kuliko ansheki za hapo awali kwa kuwai nafasi nne za mawaziri. Waliletea fujo Moi mpaka wakapata cooperation. Wakakuja wakasumbua Kibaki mpaka wakachukua nusu mkate. Wamekuja wakazungusha Uhuru hapo mpaka wakaenda na handshake, programu yetu ikapotea, BBI ikaendelea, tukafuzama, tukaingia kwa madeni. Sasa mimi nimewaambia hii serikali hii, mimi nawaambia hii serikali ni ya mahasla. Hakuna nusu mkate, hakuna handshake, hakuna hiyo borojo. As a way of charting the future from the current situation we are facing, I welcome all the leaders here and I have heard what they have said this morning and all other stakeholders working together for us to address the current economic situation through a broad-based political arrangement. Matukio ya jana japo sio mageni kwenye kumbukumbu ya siasa za hapa Kenya, ni ishara tosha ya hulka ya wanasiasa hapa nchini kuwalagai wananchi kwa maneno, baadaye wanashikana kwa pamoja kugawa vyeo na kuwatelekeza wananchi wale wale waliowachagua. Munene Weru, Runinga ya KU.